Hiyo ni mkate. Ujaribu ya kabla kama hiyo ya pudu. Ni mkate. Mwanya hapa tunashinda tumetukana social media. Kuna breaking news, hata mnaweza hata kuongea hiyo. Kuna breaking news. 55 minutes ago, Vera ameupload, amepost. I never in a million years thought I'll be the type to express how I feel. I still can't believe I'm typing this, but hey, I'm human and do have feelings. I have emotions, I get happy, I get sad, laugh, cry, this is just how I am. Haya. Otile Brown and I are no longer in a relationship. He's a vile ataanika kijana. This small boy used to sleep at my house. Nilikuwa juzi tu nilikuwa nimekaa najiuliza. Sasa vile akona vile ambio zile tuende Bahamas. Hiyo Otile alikuwa anapelekwa. Ataanza kupeleka. Otile kitu yenye tu anaweza ofa hapo ni mjolombo tu. Lakini kitu yenye iko ni publicity tu zo. Hata kama wameachana wanataka okay. Watu wachana. Sijui hata watu wachana. Si wachana kama wamenyamaza zingila wakiandika. Bana Otile Brown anajiita bad man Shivo. Tuseme ni mature watu wa wawili. So Vera si mature. No, to assume that ni mature. Vera si mature by the way. Vera ni mature. Wanafanya ameandolea kitu mzuri. Ah, mimi natania sema hivi. Mzuri kuweka kwa social media. Siliano social media. Siam text hiyo kitu naache kututumia sisi tuone. No, lazima ndo msiongee, msianze kusema kuna okay. Ukaenda. Mature tunajua anaanza wapi. Moneto ni pages 2. Eh. Wewe kwa imagine unaelewa aje mature. Eh, ulikaa chini. Uka compose. Na ukiambiwa niandike report uweze andika. Hata mbona inakuwa ni issue? Wewe umeacha na wangapi? Okay, mkiwa hivi mlikuwa mnaangalia sasa siku moja muda wana Vera na mtulio anatembea hadi wanaekana pele hadi wako na wajukuu. Eh, mimi hadi mimi hata nimeona amekaa kaa. Ni nani wanaanza kitabu? Mtu amejaribu kwa sababu kwa picha. Sasa mbona mnaacha kama kama kuna suppression hapo? Iko sawa. Hakuna surprise. Beti chalo waliachana kwa honeymoon. Ni hawa tu. Huyo nao ndio hata hata wewe recover. Hizo t-shirt za is fine. Huyo hata kwa haya anaongea nako picha. Anashika picha moja. Hata leta wamuongeleshi ni picha tu juu nao anatusumbua. Is fine. Sasa hiyo kusumbua. Hiyo kusumbua. Alafu watu wao walizungumza na boy chalo. Bwana lazima bwana ukari mbaya sana. Buda naweza kuashua nimeona madem mimi najua personally over curtain. Wamekuwa ina relationship ka tatu. Unaweka mapicha mkiachana zote zinaenda. Tena unaona nyingine picha tena mkiachana. Unaona tu zinaisha tu hivyo uji vile ziuisha. Mimi nadhani pia kudate dem dark skin ni shida. Date light skin. Sio na ama light skin wakiacha watu na hizo light skin ndio shida. Let's get natural. Let's get natural. Wewe ndo utamwacha. Let's get this is a makeup. Sasa wewe ndo utamwacha. Let's get sasa unakaa hivi na yeye haezi kusaidia. Kama ni kupika haezi pika. Yaani yeye ni maua. Sasa yeye ni maua. Yeye ni maua. At least that skill unaweza ambia mtu aende aoche hizo vyombo. Yaani anafanya vitu. Kuna mtu hapo ndo ana unasikia nini kumwambia aoche vyombo. Hiyo kijiko inaweza mkata. Sema kama ujiandiki. Uwata kwa siku wake. We mpoli enda kukuza. Hakuna kitu mega hapa. Video yote. Zenye utakuwa. Mweke. Kono ulikubali kutokea wa kamera kama huko in order. Mata ni kuambie, drunk me versus sober me are two different people. Kitu nilikwenda nikiwa drunk, do not bring it to sober me. Chavadhali. Those are two different people. Wait until I get drunk and take it up with me. Sawa. Awezi ati kitu nilivaya nikiwa draga, tunataka ni account for nikiwa sober. Nasema basi imeanza vinoma na wakileta bifi na baki wametapaka hata ka wanatupa buti na mangolova mimi kona kabunde.